Tulikuwa na wanariadha wengi ambao wameletea nchi hii sifa, kina Luka Kibet na wengineo. So walikuja kwa wingi na tunashukuru maana walikuja tukaweza kushirikiana kuweza kuona ya kwamba tumesupport wenzetu kule Chicago Marathon, kwa sababu wanaposhinda kule pia ni furaha tu kama wa Kenya tuweze kushangilia wenzetu kule. About the today's marathon, it was a bit slow. I don't know, maybe because of the pacemakers. I didn't see the pacemakers this time. I think it affected the time. It was a very interesting race. There were no pacesetters. Everyone had run a tactical race. And it was very interesting to see how people run the race. We will be having the next viewing on the 1st of November in Iten, where we'll be in New York and cheering on our various athletes.